Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ni asubuhi nyingine tena Mungu ametupea na shukuru. Uko aje lakini? Uko mzima? Wonderful. Hata mimi niko mzima na shukuru Mungu. Wakati wote hatujaonana, wakati wote tumekaa bila kuonana, mimi niko kidole, niko sawa. Praise the name of the Lord. Sasa leo nataka tuimbie Mungu kidogo ndio tuchangamke na tuweze kusikiza neno lake Mungu. Praise the name of the Lord. Good. Na kabla ya tuimbe, mimi naitwa Teacher Rose. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Na kabla ya kitu kingine, nataka tufunge macho, tumshukuru Mungu kwa kutuleta pamoja tena ndio tusikize neno lake. Naomba tufunge macho. Funga macho. Good. Tufunge macho tushukuru Mungu. Mungu ni asanti. Tunalinua jina lako. Tunalimindi jina lako kwa sababu umekuwa Mungu pamoja. Ni asanti mara tena kwa maana umetuleta pamoja ndio tuweze kusikia neno lako. Tufunze neno lako kadiri ya mapenzi yako. Ni asante kwa maana tutakuimbia upokee sifa zote katika jina la Yesu. Sema amen. Good. Haki nyinyi ni watoto wazuri. Sasa nataka usimame hapo mahali uko. Usimame ujitayarishe tuimbe. Good. Nataka tuimbe wimbo ambao usema Jesus loves us. Jesus loves us. Good. Jesus loves us. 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 Yesu atupenda. Yesu atupenda. Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu atupenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, rudia, Yesu anipenda, Yesu anipenda. Yesu anipenda, Yesu anipenda. Ambia mam ama mwenye kwa karibu. Yesu akupenda, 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 Yesu anipenda. Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda. Hallelujah. Ah ah ah, Yesu anipenda. Hallelujah. Ah ah ah, Yesu anipenda. Wow. Nyinyi ni good girls. Wewe ni good girl, wewe ni good boy, umeimba vizuri na kwa hakika Yesu anakupenda. Kwa majina naitwa Teacher Rose. Na leo nimekuja ndio tusome neno la Mungu. And our topic is children are important to Jesus. Watoto ni wa maana kwa Yesu. Children are important to Jesus. Kwa maana we ni important kwa Yesu. Ndio maana Mungu anakupenda. Anakupenda jinsi ulivyo. Kama wewe ni mdogo sana, kama wewe umetoka kwa familia yenye ni tajiri, au maskini, Mungu anakupenda ukiwa hivyo. Na wewe ni wa maana ukiwa hivyo. Praise the name of the Lord. Good. Leo nataka tujue we are important. Na Mungu anatutaka tukiwa hivyo, anataka sisi tuwe mafred wake tukiwa hivyo.
marafiki wa Yesu, tukiwa jinsi tulivyo, tukiwa hivyo, ukiwa mdogo, ama uko umri wa katikati, ama uko strong, ama uko vile tu uko, ama kama mama akona pesa, ama ana, Mungu anakupenda ukiwa hivyo. Na kwa sababu ya hiyo, tutapata andithi yetu, ambayo itatuweza kutuonyesha how important we are unto Jesus. Na hiyo andithi, nitakuandithia, alafu nitakwambia imetoka wapi. Opu kona Biblia. Opu jasahau kutafuta kalamu na kitabu. Hey, kunaye naona amesema amesahau. Haya, tafuta haraka haraka. Good, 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 good. Kalamu, kitabu na Bible. Mbatutazi open wakati nitamaliza kukuandithia. Good. Haya, sasa jitayarisha kusikiza andithi. Andithi, andithi. Adithi, adithi. Good, adithi jo. Kulikuwa na watu. Au watu walikuwa wanaleta watoto wandogo kwa Yesu. Walikuwa wanaleta watoto wadogo kwa Yesu, ndia awabariki. Ndio Yesu awabariki. Sasa, au watu wakio wanaleta watoto wadogo kwa Yesu, ndia awabariki. Wanafunzi wa Yesu wakawaambia acheni. Acheni. Acheni kuwaleta hao watoto. Yesu alipoona hivyo, alikasirika. Sasa wanafunzi wangu wanafanya nini? Akakasirika. Akawaambia wanafunzi wake, wacheni watoto wandogo wote waje kwangu. Wateni watoto wote wadogo waje kwangu. Kwa nini? Kwa maana msiwafukuze. Kwanza akamwambia msiwafukuze. Wateni hao watoto wadogo wote waje kwangu. Msiwafukuze. Sasa anaambia disciples wake. Alafu kwa maana ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbinguni unafananishwa na watoto kama hao wadogo. Sasa, alipowaambia hivyo, akawaambieni tena nisikizeni. Ninaloenda kuambia ni la ukweli. Mwenye atachukua ufalme wa mbinguni. Kama hao watoto wandogo, hakika ataweza kuingia katika huo ufalme. Alafu, akachukua mtoto mdogo, akamchukua mtoto mdogo mikononi mwake. Yesu akachukua mtoto mdogo mikononi mwake. Akachukua mtoto mdogo akamwekelea mkono wake. Akamshika mzuri, akamkumbatia. Kama vile mnaonanga mama akiwa na mtoto mdogo lazima ashikilie mzuri asianguke. Sasa Yesu akashikilia huyo mtoto, alafu akamwekelea mkono, akambariki. Akamwekelea mkono wake, akambariki. Sasa atarimbariki, akachukua mwingine, akamshikilia tena vizuri asianguke, akamshikilia vizuri kabisa, alafu pia akamwekelea mkono, akambariki. Andithi yangu imeishia hapo. Wow, naona hata kunaye amefurahi sana kwa sababu ya hii andithi. Na hii sasa andithi yetu imetoka katika kitabu cha Mark 10, 13 up to 16. Mark 10, 13 up to 16. Hii andithi yetu inataka kutufunza nini? Hapo mmeona Yesu aliita watoto wandogo ambao ni wanyenyekevu, ambao wanamtumainia. Akasema wacheni watoto wote waje kwangu. Alafu Yesu alipoona wanafunzi wanakataza hao watu walete watoto kwake, alikasirika sana. Kwa nini? Kwa maana pia watoto ni wa maana kwa Yesu. Good. Sasa hii andithi yetu inatufunza nini kuhusu Yesu? Inatufunza kuwa sisi
Yesu anatupenda jinsi tulivyo. Yesu anatupenda jinsi tulivyo, no matter who we are, no matter where we come from, no matter how old we are. Yesu anatupenda tukiwa hivyo. Na hii andithi bando inatufunza nini kuhusu mimi na wewe. Inatufunza kuwa we are important to Jesus. Sisi ni watu special. Sisi ni wa maana kwa Yesu. Alafu hii andithi inakufunza nini wewe? Unapaswa kufanya nini wewe? Inakufunza unapaswa kuja kwa Yesu. Unapaswa kuja kwa Yesu na umwamini jinsi ulivyo. Hata ukiwa mtoto mdogo hivyo tu uko, unapaswa kuja kwa Yesu kwa maana anakupenda na anakutaka ukiwa hivyo ulivyo. Good. Sasa kwa sababu ya hiyo na kwa sababu ya hayo mambo yote, nataka leo tusome a memory verse ambayo imetoka from the book of Mark 10:14. Sema Mark chapter 10 verse 14. Good. Na inasema hivi. Let the little children come to me. Don't keep them away. Don't keep them away. God's kingdom belongs to people like them. Mark chapter 10 verse 14. Inasema hivi tena. Let the little children come to me. Don't keep them away. God's kingdom belongs to people like them. Mark chapter 10 verse 14. Alafu leo swali langu ni la kila mtoto. Sema kila mtoto. Good. Sasa swali langu linauliza hivi. What do I need so I can follow Jesus? Kwa maana mimi ni wa maana kwa Yesu, ni nini nahitaji ndio niweze kuwa friend wa Yesu? Do I need, nataka kuuliza sasa maswali. Do I need to be 12 years old? Nahitaji kuwa mtoto wa miaka 12 ndio nimfuate Yesu? Ndiyo ni kwe friend ya Yesu. Do I need to be at school? Niwe sasa nataka ujibu hapo kimoyo moyo. Ama ata uandike uulize, daddy, do I need to be at school? Ndiyo ni mfuate Yesu. Ndiyo ni kwe friend wa Yesu. Na nimejua leo mimi ni important kwa Yesu. Do I need to be able to read? Do I need to be strong? No, ata mimi niko na jibu ya hiyo. We don't need to be strong. We don't need to have money. We don't need to be able to read. We don't need to be at school. All we need is to know that Jesus loves us and he wants us just as we are. Alafu, we need to believe in Jesus. Sasa, nataka uendelee to believe, kuamini kwa Yesu na Mungu atakuwa friend yako. Nataka uendelea kujua Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Anakupenda hata kama wewe uko strong, hata kama wewe uko mnono, hata kama wewe uko mwembamba kama mimi, hata kama wewe uko mweupe, hata kama wewe ni black beauty. Mungu anakupenda just as you are. Na nataka umbelieve ukiwa vivyo hivyo. Good girls and boys. Sasa nataka tuombe kwa maana naona mtaendelea kubelieve in Jesus kwa maana mmejua nyinyi ni wa maana kwa Yesu na anawapenda jinsi mlivyo na mtaendelea kuwa friends wa Jesus. Nataka mnionyeshe kwa mikono nani ataendelea kuwa friend wa Jesus. Good, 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 good. Sasa nataka tufunge macho, tuombe Mungu ndiye atusaidie. Ndiye atusaidie kujua sisi ni wa maana kwake. Ndiye atusaidie kusoma Biblia, kuendelea kusoma neno lake. Ndiye atusaidie kumserve. Ndiye atusaidie ku be obedient
every day. Wacha tuombe. Ni asante Mungu kwa neno lako. Ni asante kwa maana umetufunza kuwa sisi ni watoto wadogo na unatupenda. Na sisi ni wa dhamana kwako Mungu. Tusaidie kukutumikia, tusaidie kutii wazazi wetu na kukutii na kutii neno lako. Tusaidie hata kulisoma neno lako zaidi katika jina la Yesu. Ni asante kwa maana Mungu pamoja nasi. Tukiwa watoto hata nasi tunakupenda. Tusaidie zaidi katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Sema kwa sauti amen. Up, up, Jesus. Down, down, Satan. Up, up, Jesus. Down, down, Satan. Celebrate, Jesus. Good, good, good.